gharama ya maisha sasa hivi imekuwa kali ama imekuwa ngali sana. Wakenya wengi wanaangaika. Na sasa hizi mimi namsii rais, tafadhali kama unawasikiza Wakenya, huu mswada wa finance bill uweke stopper kidogo. Kama ni mambo ya unataka Wakenya wakuwe na nyumba za nafuu, toa ushuru kwa mabati, toa ushuru kwa simiti, toa ushuru kwa chuma, na kila mtu anajijengea nyumba jinsi anavyotaka. Mama nasema nini? Kwa sasa hivi mambo ni magumu. Mimi nazungumza kama Mkenya. Naona Wakenya wanahangaika kila siku. Na nawasii watu walio karibu na rais, tafadhali tumwambie ukweli. Inji yetu kwa sasa hivi atuendelei vizuri. Ama unasemaje watu wa Shinyani? Sio ndio ukweli uliopo? Sasa nasikia hata kina mama mataka kutosa ushuru mambo ya nywele, makeups, mambo ambayo yanafanya hata ndoa ziweze kudumu. Kwa sababu sasa mkisema wanawake wakae, wanawake wetu ni warembo. Sasa mkiweka ushuru kwa mambo kama haya, mtaleta mambo mengine kwa familia, hata ndoa ziache kudumu. Ama mnasemaje? Kwa hivyo tunamsii rais wetu, tafadhali kwa sasa hivi punguza vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ufisadi. Kitu cha pili ni uharibifu wa mali ya umma. Once you tame corruption, you tame wastage, utakusanya pesa ambayo ama ambazo zitagharamia maendeleo. Na hapo ndio tunasema jaribu ufanye hizo vitu viwili na uteremshe bei ya vitu ambazo zinaleta investors. Sasa hivi ukiteremsha bei ya umeme, investors wataona urahisi wa kufanya biashara Kenya. Na wakileta factories zitafungua ajira kwa vijana wetu. Mimi naongea kama kijana. Inji zingine sasa hivi investors wanaenda Uganda, imagine. Na Uganda tunawauzia umeme. Unapata wana companies, factories zinafunguliwa Uganda, wanaajiri wa Uganda, sisi kazi yetu ni kuletewa zile vitu zimetengenezewa Uganda. Tunamsii rais, tafadhali teremsha bei, kama ni mafuta teremsha. Investors wakija, vijana wakipata ajira, utakuwa na ile kitu inaitwa tax base. Utakuwa na watu wengi ambao wako na mapato ambao unaweza kusanya ushuru wa inji.